Karibu mtazamaji wa ZTV katika chaneli yetu pendwa kabisa ya ZTV. Nikukumbushi tu mtazamaji, kama bado hujasubscribe basi nafasi unayo, unaweza kusubscribe hapo chini, lakini vile vile ili uendelee kufuatilia chaneli yetu kwa ukaribu zaidi kwa siku zijazo. Sasa miongoni mwa taarifa ambayo niko nayo hivi sasa kwenye upande wa burudani ni kuhusiana na msanii Chipukizi ambaye ni founder TZ. Ni moja kati ya wasanii chipukizi bora sana hapa nchini Tanzania, na wameibuka tu mwishoni mwa mwaka jana 2023 baada ya kuweza kuonekana kipaji chake kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, hivyo Babu Tale kuweza kumvuta katika upande wake. Sasa ni miongoni mwa kipaji ambacho huwa kinafanya vizuri sana kwenye nyimbo zake, na ametoa nyimbo kadha wa kadha, na nyimbo hizo zinamfanya yeye kuonekana pia moja kati ya wasanii ambao wanajua kuandika na wanaweza kuleta ushindani kwenye game yetu hii ya muziki wa Bongo Flavor hapa Tanzania. Tumeona huko nyuma kuna wasanii wengi ambao walikuwa wamechipukia kama kina Slay, kina Dogo Janja, lakini wasanii hao wamekuja kufanya makubwa sana kwenye industry ya Bongo Flavor. Vile vile tunaona wasanii wengi wakianzia chini vipaji vyao kwenye kuimba hadi wanaibuka, wanasaidiwa na wanazidi kuwa wasanii wakubwa sana kwa hapa Tanzania. Lakini hii sio tu kwa Tanzania, hata nje ya nchi tumeona kuna wasanii wengi ambao nao wanaanzia chini wanakuwa kabisa hadi kuwa wasanii wakubwa. Ndio hivyo ambavyo inatokea kwa msanii huyu mdogo kabisa ambaye ni founder TZ. Tunafahamu kwamba umri wake ni miaka 15 tu, lakini kitu ambacho anakifanya ni kitu kikubwa sana. Sasa katika moja ya zawadi kubwa ambayo Babu Tale aliweza kumpatia mtoto huyu ni elimu, na tunafahamu kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Elimu ndio kitu ambacho kitamfanya mtu aweze kuendelea maisha yake vizuri, hasa kwenye upande wa biashara. Na kitu hiko ambacho kinamfanya mtu kuonekana ana elimu ni kwa ajili ya namna ambavyo anaendesha maisha yake, hasa wasanii wa muziki. Unaweza ukawa na kipaji kikubwa lakini ukakosa elimu, ukadhulumiwa kwenye baadhi ya maeneo, na ndo kitu ambacho Babu Tale hakutaka kitokee kwa msanii founder TZ. Tunaona kabisa baada ya kuamua kumsaidia msanii huyu kuweza kumpeleka shule mtoto mdogo kabisa ili aweze kupata elimu yake nzuri kabisa ambayo akija kumaliza ataitumia kwenye muziki wake. Lakini sio tu kumsaidia kwenye elimu, hata kuweza kumsaidia kimuziki kipindi anaendelea na elimu ni kitu kikubwa sana. Angeweza kutokea meneja mwingine akasema kwamba sasa wewe soma tu afu kimaliza kusoma utafanya muziki, lakini sivyo kwa Babu Tale. Yeye ameamua kumsaidia kwanza kwenye elimu, lakini vile vile kumuendeleza kwenye kipaji cha muziki. Ni kitu ambacho ni kizuri sana, na Watanzania wengi walikipokea kwa matazamio chanya sana. Sasa maneno yaliongelewa mengi sana founder baada ya kukaa kimya hapo katikati kwenye mwezi wa 12 au 11, wakasema kwamba mtoto anapotezwa, mtoto ameenda kwa Babu Tale, wanataka kumuulia kipaji chake. Lakini Babu Tale akaja kuwathibitishia hilo mwezi wa pili baada ya kuweza kuachia ngoma yake nyingine, lakini ngoma hiyo ilikuwa imesimamiwa kwenye usimamizi mkubwa kabisa wa Wasafi chini ya producer Ayolizer. Na kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo wanajivunia sana kwenye upande wa Wasafi, kwa sababu wamekuwa na nguvu kubwa ya ushawishi mitandaoni, na ngoma hiyo ya Niepushie iliweza kuachiwa mwezi huo wa pili. Lakini baada kukaa kidogo, kumbe founder kipindi hicho ndicho kipindi ambacho alikuwa tayari amekwisha kwenda shule kwa ajili ya kuweza kuendelea na elimu yake, na Babu Tale amempatia shule nzuri sana ambayo ni shule ya St. Mary's iliyoko pale Mbezi. Ni moja kati ya shule yenye mitaala bora kabisa ya ufundishaji na shule yenye walimu wabobevu kwenye upande wa elimu, na founder atakuwa pale pia kujifunza lugha ya Kiingereza, kwa sababu tunafahamu kwamba msanii sio tu kujua lugha moja ya Kiswahili, lakini unapoenda nchi za nje lugha ambayo inatumika kule mara nyingi ni lugha ya Kiingereza, na imeshatemiwa kama ndo lugha ambayo inatumika kwenye upande wa kidunia kwenye mazungumzo, lugha ya Kiingereza. Ukiachana na lugha ya Kifaransa, pia baadhi ya maeneo yamekuwa kitumia, kuna lugha nyingi ambazo pia zinatumika, lakini Kiingereza ndio kama lugha mama ya dunia, kwa sababu tunaona hata Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, akina Jux, akina Zuchu wanaongea Kiingereza. Na Kiingereza hicho sio tu kwamba waliamka wakajua, walijifunza shule, wengine walijifunza kwenye course, wengine kwenye matembezi yao kukutana na watu mbalimbali wakajifunza lugha hizo ambazo wao huwa zinawasaidia kimataifa zaidi. Sasa founder akiwa kule shule,
bado ataendelea kujifunza lugha mbalimbali. Lugha ya Kiingereza itamsaidia yeye katika kuendeleza kipaji chake zaidi na zaidi. Na tunafahamu huyo ametokea pande za Nyarugusu pale Kigoma, na ile ni kambi ya wakimbizi kutoka Kongo. Sasa wanahifadhiwa pale, lakini vile vile kuna kipaji ambacho huwa kikionekana pale basi kinaweza kufanywa mchakato na kuweza kupata vibali zaidi vya Tanzania ili kuweza kutumikia kipaji chake. Ndio kama vile founder ilivyokuwa. Sasa founder mwezi wa 9 anarudi shuleni, itakuwa ni likizo fupi kabisa, na kwenye likizo hiyo founder sina shaka atakwenda kuachia ngoma nyingine. Tunaona kwenye likizo kubwa mwezi wa 6 aliweza kuachia ngoma mbili ambazo yeye zilimfanya aweze kurudi tena kwenye game. Ngoma ya Mfano ambayo aliachia audio pamoja na video, na video imefanya vizuri sana ikiwa na zaidi ya watazamaji 1.8 million. Lakini vile vile aliweza kuondoka na kuachia audio ya zamani na lyrics video yake. Ngoma hii bwana imeelezea vitu vya zamani zamani vilivyofanyika kipindi hiko, lakini vile vile hata vitu vya current vya sasa hivi ambavyo vilifanyika na sasa hivi havifanyiki. Sasa akirudi founder kama kawaida, watu watagemea mangoma makali. Na founder anakaa kwa Chege, na Chege ni moja kati ya watu ambao waliombwa na Babu Tale aweze kumsaidia founder kupata makazi, kwa sababu muda mwingi Babu Tale yeye anakuwa kwenye shughuli za kiserikali bungeni, jimboni. Kwa hiyo akikaa kwa Chege, Chege ambaye pia mziki ni kutoka damuni, basi ataweza kumsaidia dogo huyu pia kwenye mziki wake, lakini vile vile hata kwenye masomo yake kuweza kuangalia maendeleo yake ya huko shuleni, kwa sababu tunafahamu kwamba Babu Tale analipa ada kubwa sana katika shule ya St. Mary's, ni maximum kama zaidi ya shilingi milioni 2 hivi kwa ile shule ya St. Mary's kwa navyofahamu. Watu wategemee kuona ngoma mpya ya founder ambayo itatoka tena mwezi wa 9, kwa sababu hiki ni kitu ambacho watu wanakisubiria kwa hamu sana kwa msanii huyu. Na wengi wamekuwa kiuliza founder yuko wapi na nini nini, lakini founder sasa hivi yuko shule na anakaribia kufunga shule, hivyo hivi karibuni akirudi tu ataachia mangoma kama kawaida. Na kitu cha pekee sana ambacho kimemtembelea founder au bahati ambayo alikuwa nayo, ngoma zake zote ambazo zinatoka hivi sasa zinasimamiwa chini ya producer Ayolizer. Ni kitu kikubwa sana, ni bonge moja la producer kwenye upande wa kumix, lakini vile vile nasikia kwamba founder amekwishafanya kazi na producer Stukiz, na ngoma hizo zitakwenda kutoka hivi karibuni. Na tayari kumbuka founder na EP yake, na EP bado haijaweza kutoka mpaka hivi sasa. Wanajiuliza watu, Stukiz ataachia ngoma lini za founder? Tunaona Tron ambaye ni anafanya kazi kwenye studio ya Stukiz, ni moja kati ya producer ambao wamenolewa na Stukiz, tayari amekwishafanya kazi na founder. Sasa possibly ni kubwa kabisa kwamba Stukiz kuna ngoma ambazo zinakuja za founder. Kuna collab ambazo watu wanasema kwamba founder anatakiwa azifanye, labda Diamond ya nani, lakini watu wasio na wasiwasi. Tunaona kwamba ameshatengenezewa mazingira mazuri kwenye upande wa familia ya Wasafi. Huenda tukaona hata D-Voice akafanya kazi na founder, au Zuchu akafanya kazi na founder hivi karibuni, na ana mashabiki wengi ambao wanamwangalia. Ikiwa ni muda mfupi tu founder ameweza kutoka kwenye game ya Bongo Flava. Sasa mabingwa wa kuweza kukusaidia wewe mtazamaji au mfanyabiashara kwa ajili ya kufanya biashara yako vizuri, kwenye ushauri, kukusaidia kurekebisha account za kufanya matangazo, ni Sponsored Ads Tanzania. Wacheki kupitia kwenye mtandao wa X, TikTok pamoja na Instagram, na namba ambazo zinapita kwenye screen yako hapo chini. Sasa hii ni ZTV, endelea kusubscribe mtazamaji, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.